mulitaka tutimize pamoja yaweze kutimia sasa. Sasa ndio saa zingine mkisikia kuna mazungumzo mengi hapa, siasa nini, watu matusi nini, watu perepere mingi, unasikia governor tu amenyamaza. Hiyo hata saizi mimi nitaomba tu ruhusa yenu, munipe ruhusa nisiongee siasa. Mumenipa ruhusa nisiongee siasa. Kwa vile siasa ingekuwa ti siasa ndio watu hukula, kuna watu wangekuwa matajiri. Jameni, kuna watu wangekuwa wamenona hivi kama siasa ingekuwa chakula. Kuna watu wanaziamukia asubuhi, wanachapa siasa mpaka usiku. Kama ingekuwa matusi ndio baraka, kuna watu wenye hatungepata mahali ya kupita vile wamebarikiwa. Kwa vile kuna wanamukanga matusi kutoka asubuhi mpaka usiku mpaka jioni. Hata wakilala wanaota na matusi, wanatusia na mpaka bibi yake akiwa amelala. Kwa vile matusi ndio iko kwa mdomo peke yake. Kama ingelikuwa ni mbaya ndio pia baraka, ni mbaya pia ingepeleka wengi. Lakini sasa sisi kama Wakristo tumefundishwa naye Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe nyenyekea mbele ya wenzako. Hata ukipandishwa juu, kumbuka ya kwamba umepandishwa kwa hiyo baraka peke yake. Kanati wadoitu. Sasa ndio mimi mnaona mimi na nyamaza. Kwa hivyo hata mkisikia ati mambo ya siasa mingi hapa, nimewaomba sitaongea siasa. Mnipe ruhusa niseme mawili ya maendeleo. Ya kwanza niseme ya kwamba ile shughuli imetuleta hapa imeshikana na mambo kadhaa. Na kwanza niseme hii mambo yetu ya basari. Mimi ni governor wa 4. Governor wa Kana, wa Kiabu. Kuna wengine watatu wamepita mbele yangu. Hao wengine wote watatu waliketi na wakatosheka ya kwamba basari ya Kiambu inapeanwa mara moja kwa mwaka moja, na hiyo imekuwa miaka 10 ndio wamekuwa wanafanya. Mimi kuingia kwa hiyo ofisi sikumaliza hata miezi 7. Nikapiga hesabu yangu, kama saa hizi vile mnaona tumekaa hivi, tungekuwa tumekujia basari leo ile form ya kujaza, labda hii ka group iko hapa ndio wangeenda na hiyo form peke yake. Hao wengine wote wangeenda bila. Ama ni uongo jameni? Kwa kila kikao ya basari hivyo ndivyo huwa. Sasa mimi nikapiga hesabu, nikajiuliza jameni, miaka 10 kurudia unaenda kwa mikutano ya basari. Hata kuna mtu mwingine mnakumbuka hapo, kwa bahati mbaya alienda akakanyangwa wakitafuta form ya basari mzee akafa. Ama namna gani jameni? Haune hado hagothekeruo. Sasa mimi hiyo hesabu yangu, kwa vile mnajua huko mimi ndio nilianzisha ile mswada ya one man one vote one shilling. Watu watoshane na watosheleshwe na zile pesa wanapatiwa. Mimi ndio nikapiga hesabu, nikawaambia hao viongozi wenzangu, hiyo pesa 100 million haitoshi. Mimi hiyo pesa nikapiga times 3. Sasa pesa ile nimeweka kando ni 300 million. 100 million ikapewana, ile ilipewana mwezi wa pili, basari zikatoka mwezi wa 5. Hii tena nayo tunapeana leo, tulipeana form, leo mnachukua check, tukimaliza leo, next week tunaanza kuandikisha wapya, mwisho wa mwezi wa 9, tena basari nyingine mnachukua. Tuende tumalize. Alafu nikasema jameni wanajuja ya kwamba next year 2024 kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, basari ya kaunti ya Kiambu ni 500 million kwa hiyo mwaka 2024. Alafu kwa hiyo 500 million tunaweka minimum ya pesa inaweza kupeanwa kwa basari ya mtu yoyote to be a minimum of 5 to 10,000. Ndio ukisema umepatia mzazi basari apeleke mtoto shuleni, ni basari umempatia na umemsaidia kupeleka mtoto shuleni. Ama namna gani jameni? Kwa vile saa zingine unaona hii pesa tunangangania sana, saa zingine 3,000, 2,500, 4,000. Unajua huyo mtoto atapeana hiyo check, lakini akimaliza mwezi mmoja, mwezi wa pili, tena utakuwa unapigiwa simu ama uone mtoto nyumbani. Ama namna gani jameni? Sasa ndio mimi nataka hii tunamaliza maneno. Na ndio nimewaambia mimi haja ile ilinilete kwenye hii kazi kutafuta uongozi ilikuwa ni kusaidia watu wetu ndio tubadilisha hii maisha. Na mimi sitaki kusimama hapa kuambia story yangu. Leo sikuwa nimekuja kuambia story yangu. Lakini mimi najua kwa ile safari yenye Mwenyezi Mungu amenitoa inaweza kuwa ni mfano mzuri kwa watu wajue vile wanafaa kufanya wakiingia kwenye viti za uongozi. Mimi ni mtoto wa single mother ambaye alikuwa mchapa kibarua, ambaye alijuana na mzee wake akazalisha watoto mimi nikiwa mtoto wa mwanzo. Wengine 5 wananifuata, sisi wote watoto 6. Mama wakawa marafiki sana na baba, alafu kukaa kidogo wakatengana.
Kutengana mzee akaenda lakini baadaye alifariki. Mama akabaki peke yake anatulea. Mama alikuwa ugonjwa wa diabetes. Akakaa hiyo ugonjwa wa sukari kasumbua, mimi nikajaribu kusaidia mahali yote naweza saidia kama kijana yake ya kwanza, lakini ugonjwa naye ikamlemea. Naye akaenda. Nikabaki sasa nikiwa mimi ndio kiongozi wa nyumba, mimi ndio baba, ndio mama, ni kijana natafuta mambo ya kujisimamisha, lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu ambaye habariki watu kwa vile uko na jina kubwa ama umetoka kwa familia kubwa ama uko na nini, Mungu mwenyewe huyo akamulika njia. Na siku hii ya leo huyu mtu mwenye hakuwa na jina, mimi nilikuwa ninapika mandazi kwa kioski, ninauza mbao huko ile ya magendo, nilikuwa nauza mpaka mahindi, ninafungiwa na polisi, nimechapwa viboko nikiwa nimepatikana nimelala mahali ya kuomba usingizi. Sasa hakuna kitu mimi sijaona. Lakini huyo Mungu anatoanga mtu vile mnasikianga kutoka from nothing to something. Sasa ndio mimi nasemanga story yangu. Sasa nitakuwa mtu mwenye hajielewi. Kama utakuja umeomba Mwenyezi Mungu umempigia magoti amekupa hiyo kazi, alafu upate hiyo kazi kwa mapenzi ya watu kama nyinyi. Badala ya kutenda kazi, sasa nikuje hapa ati story mingi, ati wamatagio kaha, modosio, nogwe yao, ati kazi yangu ni kutusi watu. Na mimi najua watu wangu wako na shida. Tuhamwado ito. Mimi najua kuna mama analala kama vile mama yangu walikuwa analala, akiwa analipwa shilingi 30 kulea watoto 6 na anafanya kazi industry area. Tuko pamoja jameni. Sasa mimi ndio nimewambia kazi yangu ni kuwatendea. Hii basari, tukimalizana naye mnajua nimepanga mpango yetu ya mambo ya shule. Mambo yetu ya shule nimesema mwanzo, kwa shule zetu zote za primary, hakuna primary school hata moja. Na mheshimiwa JK ametaja, tumeanza hapa kwa GSU, tumekuja wapi hata hawa heshima wengine wote. Hakuna mmoja mwenye hana ushuhuda ya kwamba nimepeana pesa. Sasa tuko na shule 130 zenye tumepeana kuanza kujenga ECDE centers za watoto wetu wakiwa wanaenda shule. Kandarasi zote hizo tumepeana, tayari watu wanaelekea kuanza kujenga. Na hatujenge tu ile unasikia tini center tu darasa moja ya ECD. Tunajenga darasa moja PP1, tunaongeza darasa ingine PP2, katikati tunaweka ofisi ya mwalimu, kando tunaweka PlayStation ya mtoto, ile mahali watoto wanaenda swinging, nini, tunnel, vitu kama hizo. Alafu ngambo hii, tena tunaweka choo nzuri safi ya mwalimu, choo nzuri ya watoto, wasichana na vijana. Hiyo ndiyo tunaita ECD center. Na tunajenga kwa mashule 130 mwaka huu, kila mwaka 130, mwaka wa tano tumemaliza mashule zote 550. Tumwado itu. Ndiyo mimi nasema, tukipanga namna hii, na sijui kama tumeelewana hapo. Nituanjita na ogeda kweka modo introduction, nika uduga kege kabere, kanaka kuge kabere, mudho kwa igaka first impressions matter. Kanati wado itu. Ni de mwana ke de kada nyinyi tutana shema ni ananyi na waboi. Bibi yangu anaitwa mama Mboi. Kabla hatujakutana na yeye, sasa siku ile alinipa date ya kwanza. Ile da hero date ya bere. Dara ile gihura gashati bathi. Na korora kamuvuto guko na kana mugutha. Ni munyoro kuwega tondu ndukwenda gugathii uleguo ni urio hiana. Tuwe mwado itu. Sasa, mimi naulizanga swali jameni, hao watoto, huu mtoto wa ECD ni mtoto wako, kitinda mimba. Mwana wako wake higada, unataka aende, umpeleke shule, aone shule mara ya kwanza. Na unamwambia we upende masomo, na usome ufaulu. Alafu siku yake ya kwanza, kujua hii ndio darasa, hii ndio shule, unampeleka unamuingiza kwa darasa, ile tunaita nasari, na nyinyi wote mnajua vile nasari zetu zinakaa. Huyo mtoto akiingia anachukia shule hapo mara moja. Darasa haina simiti, vumbi, kuna ile viroboto, kuna nini, hakuna chakula. Ama namna gani jemeni? Masomo tumekuwa tunapea watoto. Ndio nikasema tujenge hizo. Sasa nyinyi wa mama wenye mmekaa hapa na dada zangu wale wachanga, single mothers na young mothers. Nilisema mmesikia vile hao viongozi wamesema, nilikuwa kwa huyu munana veta. Na tukaita wamama, tukawapatia zile kuku wenye walitoshea, na nikasema tunarudia zingine. Tukakuja kwa huyu, tukakuja kwa JK pale township, tukapeana
hazikutosha pia tunaleta zingine. Hapa Morera tunakuja, baada ya Morera tunaenda Wetege pia na alafu Kalimoni. Lazima kila tuhakikisha kwamba wamama wote wamejiandikisha, tunapatia nyinyi kuku nzuri na tunapeana kuku ambayo nitawaeleza. Lakini nataka mshike utaratibu wangu. Sipeni tu kuku hivi hivi, dirahe anoroguo. Dirahe tu wanato utuo the hako katoto kote kenye kako shuleni sasa ECD. Hakuna katoto vile umesikia waheshimiwa wakisema Kenya hata kula kwenye shule. So nikanunua ile uji ya vitamin ya kutengeneza uji asubuhi, unga. Na sasa hizo unga ziko kwa mashule. Na tulinunua ile first class. Alafu sasa nikaenda tena nimenunua mayai. Mayai nimenunua ya mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12 na kufunga. Sasa sijui kama tumeshikana vizuri, mjue kwa nini mimi nawapatia kuku. Gokodi ramu he na tishi ya kule ya Christmas. Eja Christmas. Yangu vuti bangi na ule mtu hatumii dawa ya kulevia. Peke yake. Peke yake. Kwa vile mimi nilisema ninafukuza hii watu wa kuuza madawa na kuuza pombe hii pombe haramu. Wote tunafukuza. Tumeambia mtu aondoke aende auzie kwao ama auzie watu yake. Sasa wewe kama ni kijana mufikishie vijana huko mkienda kule mtaani. Ukileta jina yako kama unapata hiyo wewe jaribu siku moja kama uko kwa jina yangu na uko kwa orodha yangu na uko na nguru yangu tatu. Tupatane huko mtaani ati huko Mudhara, huko wapi, huko wholesale ati unalewa ama huko kwa JK huko Mungedho. Ati ukiwa umelewa. Nikikupata mkono hapa mpaka nyumbani. Mimi najua mahali tulipeleka nguruwe. Leta nguruwe yangu wewe baki kwa pombe. Kanati kwa doi tu. Hivo ndivo hivo. Ndiyo hivyo, hiyo ndiyo tunafanya. So nyinyi wazee mtafikisha hiyo jumbe kwa vile mimi nakuja mtaani kufanya hiyo. Nataka tumalize hii maneno ya leo kwa vile sitaki kuongeza mambo mengi. Hapa tuko na mipango mingi jameni. Mnisamehe nisiseme yote hapa. Nitaongea sana. Walakini nijibu haya maswali ya hao viongozi. Ya kwanza enye tumeulizwa hapa na rafiki yangu Munana. Munana amesema hii soko yetu ya Theta. Na we Munana hata we hauko unajua una soko, mimi ndio nilikuita. Nikakwambia nimekupatia soko. Sasa badala ya kwanza kusema asanti ulinitia soko, sasa unasema ni soko imekaa. Na wewe huko unajua hata huko umeniomba, mimi ndio nilisema kuja Munana kuna soko nimekupatia ya 50 million. Hiyo soko pesa niko naye. Na mimi sio governor wa kuombaomba, na mimi sio governor wa madeni, na mimi sio governor wa kwenda kupeana mkono ati mnipe pesa, niko na pesa. Kama ndio tu. Pesa ni ile nasio. Ni ile dola maji ya magitaga lagate dena. Niko na pesa na sio ya kujifanya. Pesa nilipata na nimeweka kwenye account. Na kwa hivyo mtu anataka kufanya kazi na mimi ajue hata nyinyi watu ya mayai mimi nalipanga cash. Tuamwa doi tu. Sasa hizi mimi mkinituma mniambie kesho wewe governor kuja na pesa yetu hapa tuone. Niko sasa na karibu 4 billion nimeweka kando ya kuwafanyia kazi. Tuamwa doi tu. Lakini niwaambie, unajua hakuna mahali mimi nimechukua deni na hatiri hadoji yete. Asha Beseshi ukira deki na mwuri ya kulea shiumete. Shiumete ya hadhamu wetu. Kuigira kulea. Kuhira. Kwa hali ya kaa beseshi ya duwakia buu. Miakenu ya tando dunake mwudu wakia buu waliye beseshi ya.